Standard Bank is zino. Chano bana access point. Afcha to dia rwana wa fora mi Dubai la yangi. Eh? Hani papa sia komba ku badani ya papa sia. Una spaza shop chine chavana access point. Wako no jeni sa chele de, kati do wako no visa. Mtu funu to mbarunga na matina. Kuna na banda to ya zini, nuko ya wana kuzi wanga.